the Tuesday that people occupied parliament, the Wednesday ulikuja mob ukiwa mlevi unaguza guza mwili ya kogi yenye mededi yani yenye mesiku wa leo unaguza guza ni kama ni kitu tu normal. Wewe kwako pesa ni sawa, unaguza guza kani normal. We wallahi nikuwa mochari basi. Ulikuwa mochari 10 p.m. Exactly. 10 p.m. ulikuwa mochari. Ulikuwa mochari. Ulikuwa mochari. Apana. Nataka apana. Nataka uniambie. Uniambie. 10 p.m. ulikuwa wapi? Monday. 10 p.m. ulikuwa wapi kasia hii? Ulikuwa bet. Nataka unijibu saa hii. Sikujibu. Haunijibu? Nataka. Monday 10 p.m. ulikuwa wapi? Kwa bed nilala vizuri. Mbwe gasi atakataka ulikuwa unavuka Imenti road. Ulikuwa unavuka Imenti Moi Avenue. I have fucking 3 alibis. Ulikuwa unaenda wapi? Hazi. Gasi atakataka jibu saa hii amuongee. Acha kujifanya uko mlevi. Msako hat. Apana, fuck off man. 10 p.m. Monday, ulikuwa wapi? Because I have fucking 3 alibis that can confirm with the location via Google Drive, via Life 360. Umboe, niambia saa hii. Ulikuwa unavuka wapi? Nyangau, apana nyangau, niko na tweet yako ukini replya, hasia wewe. Ukini replya, umevuka Boy Avenue na umona Subaru iko unmarked. Haiko na number plate. Uli react aje? Utaku jifanya sayo kwa mlevi, sindio? Nikasema wa. Hapana, unataku jifanya sayo kwa mlevi, sindio? Unatuza si wote. Fuck you, man. Tuesday. Beasley and Daddy Tuesday. The Thursday before that, tulikuwa na wewe. Beasley na mimi. Tukichukua tisho. Sema ukweli ya mungu umbo, eh? Yani mitatano inafanya usikuwe na roho, sindio? You know what? Sitaongea naye. But wewe ensure. Fanya, fuck you man. Fanya hivi, ensure. Wewe sitaongea na wewe. Ensure nisiwahi kuona kwa hii maisha. Juu, unajua the fact that niko na CCTV footage ya wewe on Thursday in the same room na busy on Wednesday, the Tuesday that people occupied parliament, the Wednesday ulikuja mob ukiwa mlevi unaguzaguza mwili ya kogi yenye mededi yani yenye mesiku wa leo. Unaguza guza ni kama ni kitu tu normal. Wewe kwako pesa ni sawa. Unaguza guza kani normal. Wewe wallahi afadhali waniite mchizi, lakini nisiwahi patana na wewe. Ambie serikali kuchunge juu. Wacha nisikudanganye. Yangu wallahi billahi. Fuck. Astaghfirullah. Nitakupata. Mande ulikuwa umeambia wase ati unaenda kuprint banners. Kuwa mocha na kuuliza banners ziko wapi? Mande ulikuwa wapi? Mande nikipita Moi Avenue next to Imenti. Apana, fuck off nyamaza. So ulikuwa umeva kangol. So ulikuwa umeva jacket. Mbaza kuongea mbani na mbaza kuongea. Asi hivyo, so unajifanya saa ati owe ni saint, sindio? So unajifanya owe ni saint. Saa hii juu nimekupata juu nalifanya wewe ni sisi. Walai bila, sikiza Osama, walai bila jifiche. Hepa hii. Wordsmith ibongea. Hepa hii nchi. Wachana Wordsmith. Unataka kwenda kwa Wordsmith ndio mimi nakwambia ukweli. Walai hepa hii nchi. Juu si mimi pekee nakutafuta. Afadhali ambia government ikutafute juu mimi nitakutafuta. Kogi uliona kogi the Tuesday alidedi ulimuona the Thursday before. Tikichukua shati. The same place tulipiga ile picha wewe
reject finance bill, Kogi alikuwa hapo. The same place Liberty show, Kogi alikuwa hapo. The same place mimi nilikununulia mask, gas mask, mimi nikatoa pesa yangu nikakununulia gas mask. Uko hapo utakujifanya huko na hapo na Kogi, walai hepa inchi. Hepa inchi. Walai niko na wewe umbo ya Asia. Ah, najiona. Hapana sasa. Najiona. Sibo si kwani wewe umoni? So nitakuniambia, nitakuniambia tujumelewa. Acha kwa mzee. Hapana, shut up. Fuck you, shut up. So nitakuniambia tujubro, fuck you, shut up. So nitakuniambia jubro bone, I'm a daddy at society wewe umoni. Umbweka sia. Acha kwa mzee. Ah, si wacha nikwambie mimi siongei na wewe. Mimi nitakutafuta. Umbwe. Mimi nitakutafuta. Sivo, mimi nitakutafuta. Otero, hauwezi potea hii nchi. Hepa nchi ingine, lakini ujue, pia mimi utoka nchi. Niko na passport stamp mingi kukuliko. Umbwe. Tafeo passport stamp, but ensure nisikuwe nchi moja na wewe. I swear I'd rather go to penitentiary. US, I'd rather go to Guantanamo Bay. Lakini wewe nitakupata umbo wewe. Nitakupata. Unanipigia simu, unajaribu kunipigia simu before space, ati ujaribu kuniambia tutaniko, ati utajaribu tulia. Unanipigia simu mbona? Swani wanaume, wana una makenda mbili? Hauna makenda mbili? Wala. Mtangia moto. Nimesema, hapana sivo, Otero nimesema, afadhali leo watu waniite wa cheesy, lakini kesho aswa nimelia enough. I have fucking cried. Nimelia, sikiza, fuck off, nyamaza. Umelia, si umelia ghasia wewe. Mimi nilia kwa mse wa cab, nimelia msisijui, nimelia Kogi kwa sivo. At the same time, hapana, shut up, fucking shut up. Hapana. The same time. Hapana. Mimi nimekuambia. Sivo, umejifanya uko superior. Wallahi, omba nisikuone. Navaa miwani nne, lakini omba nisikuone na mbili. Wallahi, omba. Sikia mjinga sana man. Sivo, wewe ndio uko mlevi. Mimi I'm fucking sober. But nimekuambia wewe omba. Asivo, hiyo serikali, sikiza, hiyo serikali imekulipa. Omba walai nisikupate. Msi, mazishi ya Kogi. Kogi akishikishwa kwa Kogi. Asivo, Kogi akishikishwa kwa kampeni, nataka kujifanya nalia, acha kujifanya. Kogi hapana. Kogi akishikishwa kwa hata kudumana msi hapo. Asivo, asivo. Nikuulize. Nionyama tuongee. Shut up. Nikuulize. Ukienda kwa Mogo, ulikuwa umeenda mlevi ama uko mlevi? Say yes or no, nilete Vona hapa. Akuambie ulikuwa mlevi. Sasa umeniuliza kweli. Walai Otero nisiye kupata. Mse, unakuja kwa Mogo ukiwa mlevi, unaguzaguza mwili ya Kogi ukiwa mlevi, uko zile za unachukua pesa kutoka. Walai nimekuambia, hepa inji. Imenti usikanyange, inji usikanyange. Ambia government wakuzuie, ambia government ni abda. Mi sina shida. Sijaokopa kudedi. I'm fucking suicidal. Afadhali ni join Kogi, lakini wewe mi niko na wewe umbo wewe ghasia. Umemaliza kuongea? Mazi, huu boy, I think ako hot. Naelewa ako hot. Ubu ya rako mali tulikuwa. Naelewa ako hot. Amedandi historia leo, nikimbili president. Nyi wote mtanijamia wote hapa kwa space. Anteka advantage situation, ana rant, naelewa. Najua vile wasi, urant, bla bla bla. Ujama misema ati siji bla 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 kwa Mogo ni sawa. This guy was never there by the way. The brother was there.